kitu nikihaja ya zamba mtume Muhammad. C'est le prophète qui a dit ça, wa mtume Muhammad. Haya, chance numéro 4. Fundi, wezarende zatu chance numéro 4. Yage la hawla wa la quwata illa billah. Ya warsa rija wa gharimwa e chance numéro 4. Subhanallah ilazim. Mdoni sami. Na rija wa gharimwa ye chance numéro 4. Yesha suni merokati na hivi ili wakati tujuenda mwinji mnyezi mungu ya rininke ezakhir. Chance ni merokati. Ya hila haula la kwa tela bila. Mana mwanzo ni waswili ila ekamru hamba sankata ni eka hamba esanfuwa. Ya milangu ya khiri na mne kubu ha mwanzo ni waswili ya puwa hizo tia lia. Ni na mna mwanzo ni waswili. Bofu bezawe ni direct. Chance ni merokati. Yesha suni merokati na yesha suni merokati. Harimu hadithi ya mtu. Ya rengwa ni Imamu Ahmed. Wagharimwe shiyo shambwao musnad. Shiyo shamtume. Chance numero 4. La hawla kata bila. Hadithi ya mtume irengwa ni Imamu Ahmed. Wagharimwe shiyo shahadithi shihirwao musnad. Musnad Ahmed. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ngurambi yukali. Mtume ne wabu. Ma ala rajulin. Ala hadhi al-ardi au kama kal. Kabati mru. Ramana mme ramana mshu ulo dunia nibana. Mtumele wangu. Shank person. Haina mru islamu ulo dunia nibana. Ujo hamba. La ilaha illa Allah. Wallahu akbar. Wasubhanallah. Walhamdulillah. Wala hawla wala kuwata illa billah. Illa kaffarat anhu dhunube. Walau kanat mithlu zabadul bahar. Mtume hamba ngoshio le kalima la mwiso wala hawla wala quwata illa billah le kalima la mwiso tujuru ndilo wala hawla quwata illa billah ya secret tujuru tsoka haina mriambe makalima yana mtume le wambo mnyezi mungungu msamihe madhambi yafanya memunga yo hamasa badul bahar yani dala maluja dala kwamba de mayimbi ya hema lujo barini udone maluja barini bahari maluja lasija udone mayimbi mengi ya kokabla mengi ukamatiti menji de mayimbi ya hema luja. Ha! Ikahwa mbe makalima ya. Mungungu husami hema dhambi ya. Memu ya mengi. Mauri nde maji ya la dunganari mwema luja. La sija. Ule ni mayimbi ya luja li sija. Usona fujuvali kwa maji mengi. Mabetitimatitimatitia. Ya sija. De mayimbi ya hema jiali. Ya leuka mengi. Kutatu shinda uyawazi. Basi mtu wano waleuka na zababu lbahar. Memu na ila zabadu lbaharile, mayimbia he, marujale ya sija baharile. Mwasi usame. Deka wamba, amrejezu. Mtume wamba, maala hathihi l-art. Kabati mru islamu lo dunia lima. Ujwamba ye makali mayanu. Watina ukane kato mgu ya joku mninka, mguto jomsamihe madhambia he wakati ule. Yawesha siyane, la hawla wala kwatala bila ngeba nguo malani. Yewa, la hawla ngeba nguwa umadani. Mtume heleza wambe, la ilaha illa Allahu, wallahu akbar, wa subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wa la hawla, wa la quwata illa billah. Ima kalimanda yao, eka uyamba, mgungu usamihi imadani. Ngarruho ya wabasa, ribitena, rijo harimwe shansi numero 5. Ni wafundile ungo ndo haraka wi korambangizo kenzi lazima zihisabasa za minute na visa utabakisha na 7 minute zikaziba ki 10 ze katizenzazo ribakisha na 6 ze katizenzazo ribakisha na 6 pande betar haya chance numero 5 ni wafunda banga rungo jilo beko handi sate mungo tso itimizi direct hawi amtuge timiza tajuzi sambanga mfumbu ndrongo tsano wasuya wa hedeika jibril nifungwe na ndrongo 4 nifungwe ndrongo 4 zambe boni tso duniani wanramba ikaha mfumbu wa 2 yapo hiyo bahati tsikalamba tso ishati zifungua pia sambanga rupe fatia tsoneze komantari zamba bahafunda shanje hawe hazitimizi hawe aba hakabati zamza ngaso hari mwaze episode special ekahamba 10 nguzitimizi zoku kabati za project fundi numero 5 haraka tiaje emu speciala basa ikangono kafunda bakatulofanya mzangu tso timizi zila hamba baha ze pungu zitimizi kabati za udo kaba ngutso henda zitimizi je emu special ha chance numero 5 njaona je emu bese ngwanza ntsibe zivumba pye bese ngwanza ndofumba ndraru ba ine ziye umbili njaona je emu tsasilamba kuise vrebo fundi na zido timu ngajiliwa wo zitimozi haba yewa bismillah numero 5
Yewa. Tsiwono sila jemu zandi sonji. Awo sebu. Ayo. Fundi meza wendele harak. Numero 5. Na wana mwanzo ni wasulila ilone sekre. Ilone sekre da ileka kwamba sanfua ngobuliwa milango 96. Ilani wano sekre mwanzo ni wasuliba. Ambezo nele. Numero 5. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Harimu hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam ngurambio kana. Ya fumbulani Anas ibn Malik. Mtume alayhi salatu wa sallam. Harambio kana. Haina mdu roho hodaho ni kake ya hamba. Bismillahi tawakaltu ala Allah. Wala hawla wala kuwata illa billahi. Basi ya malaika wa umambia hasbuk. Husa ngawe harima garanti. Ngawe harima proteksyo. Roha wenzawe kwa wanzo wende. Bako nziyani kusakubali wane. Ne proteksyo ya Mungu. Bofu. Oh la. Quel chance numéro 5. Fundi meza. Yo chance numéro 5. Chance numéro 5. Ha. Mtume hamba ukani. Haina mdu roho daho ni hai. Wakatula wada goni vali. Wasalo. Warumashambu. Usila wada goni. Rahaku ala wafonze. Uhimibu mlango jungo roho hamba. Bismillahi. Tawakaltu ala Allahi. Wala hawla. Wala kuwata illa billah. Basema laika ngo hambi ya ukana. Hasbuk. C'est bien. Ou ça, ou tu l'as remis protection. Miezimgo, Rohawenza Rohazi. Et je vous dis à Ronzianigo, Miezimgo Rengé de Bay. Et je vous casanrabo, Mgarengé de Bay. The Ajalis Joka Ronzianigo, Mgarengé d'Omana. Et je canto Fangin Lianai, Mgarengé d'Omana. Et d'Aza, Smila, Bausanga Harmi protection Miezimgo. Allah, ya salam. Yani, makalima maili basi, shani kalima ila mwiso, wala hawla wala kuwata illa billah. Iyo ndiye chance numero 5. Mtume sala salama ya rambia ugharima hadithiyo, haina mtu anawauda goni, wakatulao vala ulagua, bismillahi tawakaltu ala Allahi, wala hawla wala kuwata illa billah. Makalima maili basi, na yaume, heka utuamba yao. Bufu, wangabu duwa zinji za mbrusoma, Allahuma ina uzubika na adhila udhala, za duwa nyengi za usoma, sha yineka utosoma ya mba ito utosha. Vandua nyingi za usoma, deyo yu ito utosha mkana baraka. Abu usahutani da wakani masakiriti. Geneda wulaho ulitani masakiriti. Wewa ulitani masakiriti. Honziani masakiriti. Usahutini kai garanti yangu kamyezi mkuni birili. Basi, hadisi isa. Abu wetinde wambo, daika nde uhambiyo. Wodaika nde uhambiyo. Ukana sebuwa roha ba usanga wa mkana. Balara kuja roha udawani. Utsema bumilango juu hamba. Bismillahi tawakaltu ala Allah. Wala hawla la quwwata illa billah idayka ngombi aya roha sebo ngaw harme sekreti so ndar me sekreti ngwa ro ah bismillah allah namtiniye jemu la hawla wala quwwata illa billah amzuka unerve namtiniye tsena la hawla wala quwwata illa billah namrditsena mwitiye rmo komantari tsena namambetse la hawla wala quwwata illa billah subhanallah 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 tuf gara daw numero 6 Uharimaze chansi za he la hawla wala kuwata ila billahi ngarjao harimwa ye numero 6 la hawla wala kuwata ila billahi al-ali al-azim. Chansi numero 6. Ye chansi numero 6 ngejao harimwa hadithi ya mtume ya rengwa ni imamu al-Bukhari. Chansi numero 6. Bofubeza, sasa, wakatusa uja tiyale baha ngarjao uziya. Bismillah. Dankali kaze star doka uziya tibakishana 3 minuit. Ili reste 3 minutes de zabak. Chance numéro 6. Ye chance numéro 6 ndai. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Har muhadith ya lawana na Imam al-Bukhari. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Rawahu al-Imam al-Bukhari. Al-Bukhari. Allah. Hadith ya rengwa ni Imam al-Bukhari. Ye mtume hambaje hadith ya rengwa ni Imam al-Bukhari. Mtume alayhi salatu wa sallam. Haishi ya wanru. Watsungo para mungu haku. Wanuwa ngo hula wa grupu na grupu. Haina mrungi hula mbutso para mungu haku. Ya Allah, fijo. Watia fijo na fijo na fijo hata. Mtumaka ukamba undani. Wanunyika mtu para mungu. Mfuma shishio. Uongu ishio. Na mwambi hambabi tranquili. Alafu mtume hatengele ya abadharri lighafari. Wole abadharri. Hamba o wakati ulati jihundu balanga mwambo la hawla wala kuwata ila billah. Mtume hoja bala kajeshi zuna hamba. Hantengelani ni hana miyuka. Ambaye la hawla wala kuwata ila billah. Doombe duwe yoya. Mungu unikeze hajaza wazi khabariza. Ambaye wadiyo. Doombe yoya.
Vana wanu wa ili mruwa jifuru nguo mbuduwa, ili mruwa ina bezwe. Vaki mtu naja mwambi Yesu haba sekri. Amba unawe, ha. Rangala haula wala kote na bila uduwa mba hawa. Uduwa mba sekri yao. Mguni kezi haja zao yao. Yesu haba mba iwa. Tishia kwa zibu mtu. Tishia marabarabu tirengi. Na njidwe na kanyamba bani. Bada bani. Njajwa kainu mbide ulo na ze sekri bani. Allah! Ya salam! Wanungu wabalangu wamba uduwa. Ema sohaba. Hena mbungu tuwamba uduwa. Wala wamba uduwa. Mtume hatengela wala yakahamba ila haula. Wadu mtume ya mtengele. Na vale msaba ngo vale ni mungu tuwamba uduwa. Hena mbungu ya Rabbi ya Rabbi. Wala ya Allahumma Allahumma. Wala mungu tuwamba. Mtuwamba uduwa jina. Mwetema hiyo nefiki. Mbungu wamba mungu hatartibu hambabi ya. Mwemwe. Vanu mungu wangu ishiyo. Alafu mtume haisha wala wambu ila haula la kotele bila. Mtuma mtengela ya ye. Duhamba uduwa ye. So dore pesa. Dore jeza yo. Babo ndo walo ze sekre. Dore jeza yo. Kata udo kazazi hajaza wa ya. Mtuma la hawla la kotele bila. Miesi mungu ni keja. La hawla la kotele bila. Miesi mungu ni protejeja. La hawla la kotele bila. Miesi. Ya Allah. Yende numero 6. Fundi o wakatu soba ki 2 minuti. Amjoka uba ki 2 minuti. Numero 7. يقول بعض العلماء بعض يما علماء ينقول مواو الشيخ عبد الحميد كشك رحمه الله مع علماء ونزوني وكورا منقوم ينقول مواو الشيخ عبد الحميد كشك رحمه الله يكو غفوه سجدان وقت يكهف حفوه سجدان يقول من قال لا حول ولا قوة إلا بالله في كل ليلة مرات حينما نمش يدني مرستي حينما نمش تماما Haina mwanamshi. Udingo hamba la hawla wala kuwata illa billahi wa masihura ya jalala. Hayamba plusieurs fois hata iwasuli saa iwasuli mille fois. Mille. Razakaha Allahu zawjan saliha. Mguyehum ni kamrumme wa kheri, wa dini, na mastegi, na respe. Mguyehum sitirikam ni kamrumme ya mstahiki. Watate! Wana shuhatu. Yabu wa lolo. Na waduhamba ilu wanrome hawa lekele waka wanrome wakhir. Watu lolo. Warenge waduhamba ilu wakunda wanrome wakhir. Ya wela lauti. Yone ni nurasiti. Ikahu lolo. Mkwanzo mrumma huya lekele. Mufani mrumme katina rongo ishi ya wakatu suhani katu. Tolio renga lekele mailu wala baru masi. Bayungo jona mnyezi mungu ya ujo lekeze mrumma hu. Kwanza ahiroba lalami. Bufwanti mreti mwambia takatushia. Badibani mkirisha mwambia katushia. Shamungu ujumlekeza ruma segundi. Simwambia. Badi wewe. Shamungu weto lekeza mru. Haizo. Hei ni manamusha. Utina mrumme. Mtu mama kasina mtumme. Au mtu mama anawa na dagoni kwa lolo. Wanaha hoda honi kwa jalolo. Baseka utorenga yeduwa iyo. Ngodo yamba. La hawla wala kuwata illa billah. Ngoido irepete hata we depanse mille fois, mille mara elf. Yonyangu yata yomempa yo 15 minuiti. La hawla la kwa telabila, la hawla la kwa telabila, la hawla la kwa telabila. Yonyangu, yeka utso irenga kufanya yon semeni, dwe semeni yabo mwana msho hangu. Ngo jone mariziki ya ho wanra ume wawo. Ngo ajo udunga nshiaja udo parwa. Abani wajatoi, mtumta. Wajatoi, ewondo vi uo. Wajatoi, eee. Renga uone, utambe ngo la uzo. Mungu ye kanza mradu mla uzo, utambe jeveze ye. Allah ne empasa, mungu wati mradu ngo la uziwa. Amini ye roho. Urenge la hawla wa katala, uamini ye pisansi hayo. Uamini, utambe ngo la uzo. Uamini ye roho. Urenge wa ndisi yabora mge masu ya lewa uone. Ufanyo yenseme ni yabo, ufanyo deseme ni yabo. Masihura weja lala uketi. La hawla wa katala billahi, la hawla wa katala. Ufanyo, uje uone. Zenti huzija wa hizo, yika kuna hisha wanraume wa weishi ya eze listi, wadwa tungua. Hali mbe mdobeja wanzi ya ulole. Hamu, nalawe ya, wawo ya kala wa problem. Hamu, mdobitu wajabu bae, hariba lango wanzi ya ulole. Mkutudusha, mkutudusha wazi sejao. Mkutudusha wazi telefoni waza joda honi. Ya uondo, hawa imdo vya ni mbatani, hariba la hakanze mwana haja ulole. Tijinji, ya hii, no. Hai, yivano mga wana sakere libo mwana, zentu zinonra wame ntuelewa. Bobo, man, tiselewa, ze sekre. Sikuzini nisuwa na watu babatu wa stahandu na dagweni hundibari wa sija.
وسكر من ذن وانقصوا لنا يا وسكر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله فنيو واتات مرنجة سكر يوم ليسو ما هو ملاكون واتاتو وانا قاتنا نرومي واتاتنا مرنجة سكر يوم نو جاني ملاكون سكر نام جاني سكر آية سكر لا حول ولا قوة إلا بالله نو نو نرومي واني سو جو ملاكون بمزات كنزي وانا هولا أبوي عندما متولي هذه لا حول ولا قوة إلا بالله حول ولا قوة إلا بالله أبو بمتى بلا ما أنا هو لركان زرجريت لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله هاي نمرق بوانا واشي وتكوفوا نوالا ولولو باو ونرومها واتو هانزا ديني ونرومها واتو استهيه ديني ونرومها ودونغا مفينيونا بانجي واتونغو وانبيا واتو كيري مرومي كاتو كيري ولانسين فينيونا اللي بانجي بفوند مرومي تمانبيا سوالي كاتو كيري مرومي كاتو لاو ماشاك نغوانتو مرومي باهي وسانغا وانا إلي مغم لكز مرومه وهيز مفوزة هاهي الله نوشينزي وهاهي الله يا لكز مرومه يا كي مهما يوستهي يا ورسبكت ورنغو زين رات ورنغو زيناي رنغي لا حول وكتل بالله ولا ريزيو ودوي ريبيتي بس مغو جوناي ما نفا so irenga ila haula wala quwwata la billah uido irejeza urenga une semaine urenga deux semaines ou deux semaines o masungo lalo uyambe 1000 fois au plus ya 1000 fois uje wone zentsuzi jawe hizo ngotodo wone mruma kwa inshallah hezi la haula wala quwwata la billah happy sense yone zemvu hizo za ile kalima hilo ngotone mruma kwa ndi so change ya ndi so reje ngotone haja handi so urendaje so lauli ya furaha furaha enda ufanye lambamba cha ibala وشاتك تفلما تاولا حسن ووجو وقرسمه مبالا تامي او لكازمنا سلاتي وبالاني شري تلكازمنا سلاتي تو ما شاء الله ما شاء الله شري بلاتك نم نم تانغو تو وناني كيواي وسنك ميلو شوكو جاكو جو كبالاتك نم تانغو شابها تكازورنجا ترى مليو وندوى فاني بها باري بوشر رجمنا ترى مليو هاي شري ما شاء الله انا فوان مرمهدو شنغاي تشانجي بوشر ياو amona kwa ushaji mashallah ali kunsuni sudorongo za nai ui amdungo swali zetu zino ui amdungo usabia ui anamtu ujua banu tireneje bese hunremedu wabumrumusha hangu hunifangila hindu ashe nda ufangila mba hindu bese hunifangila mba hindu hunilisi mba hindu mazen tuzinunga mihi tulivu wanashi wano wanzi abu mwa tungola uli ya mbunti na haja na obu mbushari wanashi wanipara wala uli ya abu ikalilo naba haja na mbunti wanzi ya mbushari nzina haja na يبقى نوم بس أقول لي سباهين دواشة يندي سكر هي سكر لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله وتكوف إسلام وإيماني وجمالي فتبكشنا يني من وتي أو كاتو سوجا وسويسا أيزو هاوتيني زي أي ويسو إلي رجوزي يبقى نباس أو كاتو سوجا رجوزي يبقى نباس رتوي إفاتيرا رسالة فمبوا نمرو ست غرف فمبوا نمرو ويتي إلي رزي ركيرافي ikaramba witi aburambe zinji hari mwakenzi shozi rafumbua ze witi abonga mjoni samihize ze senki za baki au ze sisi jereleze maudu awe karamba witi wabajomba kiseti aburambe zinji ye ze seti jerambe maudu ze faida za ila lakotela bilai au kangizo gizo kenzi lazima rizijue yeza udebloke ya mruha mba yungi yo hadithi ya mtume ya utowa mruha rimatabu na udebloke na rujujari fumbweze ya la hawla ya la kotele bilahi za sekrezai ayizo gartimizo ni merowiti rizie yavo hata maulu rijerambe ze seti za baki waruka namba fundika jatimit au kata mbaye zinji ya mweze seti nga zjoka maulu ya nimero seti man kala la hawla wa la kuwata ila bilah harimu habithi ngerambi yavo haina mru ya hamba la hawla wa la kuwata ila bilahi sanfwa parujur reka kuyamba bo masiu reka ndobo chas reka ndobo mtsana futi halahu 99 baban yimruola haina la hawla wala quwwata illa billah nzima bala ngienda wihimi yibuwa mlango wa khairi wakanza umjilie ya khairi la ya bazizi wayo Allahu akbar pourquoi hakuna hawla wala quwwata illa billah ngiyo na puissance na mvu zakhinda zabuwe mlango wa baziha yani ikakwamba la haula wala quwwata illa billah safwa basi ngobuliwa milango ya khairi ya khairi ndai mathalani unono walanga we mnono ibidi uone kutu uona mlango ulaka utsukiri huja wala udepoze mbapa pienu sukuma udu maudu maudu basi ya la haula wala quwwata illa billah ngendo ibuwa mlango ula ilu kunembeza papezi ngendo ibuwa mlango ula ilu kunremba hazi
ufanya gizame ya permi kutuhunda ilange ndo ya buo mlango ula ili uhunde mba permila. Ilange ndo ya buo ili urengo hazini. Husana uzai hata ketukiri kwenye lapitali, hufanyezo fanya, hufanya tijije tretma, sha mlango ula utobazi ya kutujo uzaya. Dasie la hawla wala kuwa telem ingendo ya buo mlango wahunika ibaraka ila ujo uzaya. Abanu tijinga mwende humbani, gamina tijija wa kisti na fibromla jau, tendela pitala takabatisha wili, bahie la hawla wala kwa tingendo ya uwe zenzia jausinda, ilo wande ula utolwa, reka doktori ndi juka upuse wanedu wa ila, ya jaufa ngilo peraso ilawe, reka mujuka unikada la we ilawe, reka mgo tujuka ujuga ila. Ani, umuhimu omlango wa utowa o wande ula, yela hawla wala kwa tela mgendo ibu wa milango katre vendizunefu. Ya watu wa zanrongo njema 99 yani ila haula la 4 benzima na tsamba unono ibulie unono inibule marziki inibulie wana inibulie mrumme inibulie hazi inibulie mali inibulie chawani waza njema wajanza usikunde atawasuli 99 yo chance wazanrongo njema difference ziwasuli 99 njema wajozita hazitukiri Mungu ya bunika wazo hasibabu nila hawla wala kwa telebila. Halafu tena, ya kubazize nrongo wombi, zabidizi uhundre, ya kubazize milango ya 99. Milango ya shari na baya ya wasuli 99, ya kaubidi uhundrane ne shari isho, nyezi mungu wa ukifadhi nele baya hilo, subhanallah ilazim, watukufu, ya angalia lebaya la kanzali uhundre, ze husuda, masahiri, mazetwani, ze maradhi, ye madui, zanksida, ze jau, neze jau. Angalia mungu hifadhi na mabaya ya waze problemu mengo shenda na shenda za jokazi uhundru, mungu ziweho hule, ya tihunikeze tabu hizo ni mabaya yao, hasibabu hambala hawla wala kuwata ila billahi sanfu wa parjur, watukufu wa islamu, ngarutoe fatiha rizie wakatu sauja, ula wakati raukaza usauja, haina mruna bila hawla wala kuwata ila billahi, ngarto wawo ye fatiha ili rujouzia, na mnisami himna yuniminuiti, nitie mna vokali mzima basi, ritowe fatiha, sina utia vokali zinja mtota vokali mzima basi, ngertowe fatiha ya heze fami, jurenga 2 minuiti, ritowe ne fatiha ya hatu jurenga yuniminuiti, shana mnisami himtie mna vokali mzima basi, Sere wa vokali zinji za wanduwa hundra kabuli za duwa za kifami, rangu jana tiziwono, jana tinjia tijibwa wanrupia alhamdulillahi, haina mrani ra message watapuna imo jana tinjabu masihwata walfajiri tizijibu pia, wanroti wajibu pia alhamdulillahi, ya weza tujibulo besa hizo zivehwa leo, amjwe zibu wate na masihwa nzijibu, show wanduwa nimechazo jana tizijibu, watukufu wa islamu, na mwishile mna vokali mzima toi ngento we fatiha rizie, subhanallah.